Kutazama picha ya Bebe Baby inaweza kukusaidia kutuliza maumivu. Yani maumivu yanakata kabisa. Imagine unadonda, halafu angalia ile maumivu yake yanayokuaga yanakuja. Lakini unaambiwa ukitazama tu picha ya mpenzi wako basi maumivu yanakuwa yanapungua hivi. Kwa mjibu wa utafiti uliofanywa na Stanford University pale Marekani, unasema kuangalia picha ya mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na unampenda ile mbaya itakusaidia kuponya maumivu. Hata kama una kidonda mwilini unaweza kupona. Picha ya mpenzi wako unaambiwa ni zaidi ya dawa ya kutuliza maumivu. Utafiti huu ulihusisha wanafunzi kadhaa ambao waliwekwa kwenye MRI scan huku wakitazama picha za wapenzi wao. Na kitu chenye moto kilisogezwa karibu na ngozi zao. Walipokuwa kitazama picha za wapenzi wao, kiwango cha maumivu kilipungua. Na picha zilipotolewa, walilalamika kuumizwa zaidi na moto. Sasa niambie, ni kwa mara ngapi huwa unatazama? Ni kwa mara ngapi huwa unatazama picha za mpenzi wako au mtu unayempenda sana? Alafu ni kitu gani huwa una feel pale unapokuwa unatazama zile picha za mtu ambaye unampenda? Hii inaitwa Kisudo TV, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vitu vingine vingi zaidi. Na mimi ni Thrill Saito. Goodbye.